Katika harakati za utafutaji, unaweza kufanya mambo yatakayo ushangaza ulimwengu mzima. Kuna baadhi ya watu wakati wa kuzifukuzia mbio za utajiri, hudiriki kufanya mambo ya ajabu ili watimize ndoto zao. Huyu ni Adam Ramadan mwenye umri wa miaka 28, kijana ambaye alitamani sana kuwa maarufu kutokana na kipaji chake cha kuimba. Ili atimize ndoto zake za kuwa msanii mkubwa, alienda makaburini kufukua mwili wa marehemu mama yake, kisha akafanya kama alichoambiwa na mganga. Baada ya kupambana kwenye muziki kwa muda mrefu, siku moja Adam alikutana na tajiri ambaye alimwambia kuwa atamsaidia na atakuwa msanii mkubwa, ila anatakiwa awe jasiri kwa sababu kuna vitu ili ufanikiwe unatakiwa kujitoa sana. Siku iliyofuata, Adam na tajiri wake walifunga safari hadi kwa mganga. Mganga alipiga manyanga na kumwambia Adam kuwa ili awe msanii mkubwa anatakiwa ashiriki tendo na mama yake. Jambo hilo lilimshtua sana, kwani mama yake alishafariki miezi kadhaa iliyopita. Halafu pia atawezaje kufanya hivyo? Lakini mganga alisisitiza kuwa anatakiwa atimize masharti na atapata anachokitaka. Kwa msaada wa tajiri wake, Adam alienda mpaka makaburini. Walichimba kaburi na kutimiza masharti aliyoambiwa. Japo Adam hakupendezwa na kitendo hicho, ila hakuwa na la kufanya. Kitendo alichokifanya kilimsumbua sana, na mara nyingi alijipa moyo kuwa ipo siku atasahau na atafurahia maisha yake. Adam alisubiri kwa muda mrefu ili awe tajiri na atimize ndoto zake za kuwa msanii mkubwa, ila alisubiri sana bila ya mafanikio yoyote.